of God, I want to greet you in the precious name of our Lord Jesus Christ. Praise the name of the Lord. We want to thank God because of his faithfulness and because of another time that he has given us to listen to his word. We thank God because of his faithfulness, the way he has been with us, the way he has ministered to our lives. And this is a very good time, a very good morning of the Lord, which is full of his mercies and his grace. Today, we want to speak about God's restoration. We are going to read from the book of Second Kings, from chapter 5, verse 1 to 13. And before everything, it is good that we pray. Tuombeni pamoja. Father, in the name of Jesus, we want to thank you because of your goodness, because of your love, because of your mercies. Thank you because of the opportunity and the privilege that you have given unto us, that we can listen, that we can be spoken, that we can be taught, that we can be encouraged of you. We concur with your servant David when he said that I have hidden your word in my heart, that I will not sin against you. Lord, we pray that you will increase the wealth of your word in our hearts, that, Lord, that we'll continue to live a holy life, pleasing you and energized by your power. So as we listen again from you, Lord, we pray that you speak to us. Meet us at our point of need. You know each one of us. You know the areas of life that we are struggling. And we pray because you are the Lord who brings restoration. As we go through the restoration of health of your servant Nahaman, we pray that God, that you are going also to restore us because you are gracious and loving Father. You are the same yesterday, today, and forevermore. Your change is not. We thank you and we honor you because you are a gracious Redeemer. This is our prayer. In Jesus' name we pray. Amen. Let us turn to our Bibles in the book of 2 Kings, chapter 5, from verse 1 to 13. Ningependa kunena juu ya uregesho wa kiungu, ama uregesho wa Mungu, God's restoration. Na ningependa nisome mstari michache, alafu tutaweza kusoma pamoja na tubarikiwe. Basi Naaman, jemedali wa jeshi la mfalme wa Shamu, alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu odali wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Na Washami walikuwa wametoka vikozi, wakachukua mfungwa mmoja kijana mwanamke kutoka inchi ya Israeli, naye alimhudumia mkewe Naaman. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake, akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake, akachukua mkononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10. Akampelekea mfalme na Waisraeli waraka ule kusema, waraka huu utakapowasilia tanzama, waraka huu utakapowasilia tanzama, nitamtuma mtumishi wangu Naaman kwako ili upate kuponya ukoma wake. Hebu tukome katika huu mstari. Ningependa kuongea juu ya restoration. Wakati tunaponena juu ya uregesho wa Bwana, tunamaanisha ya kwamba kuna mahali katika maisha yako ulikuwa na uhai, na uhai ukaendelea ukififia. Ulikuwa na afya, na afya ikaendelea ikififia, labda ya kimwili ama ya kiroho. Ulikuwa na afya, lakini sasa ikafika mahali ukaanza kwenda chini. Na kwa sababu umeanza kwenda chini, wewe mwenyewe watambua kana kwamba umeanza kwenda chini. You are recognizing that slowly you are drifting away. You are recognizing slowly that you are losing the spiritual energy. You are losing health. Your health is not as you used to be.
Unaweza kuwa restoration pia ni katika hali ya kiuchumi. Unajua kwamba there is a time that you are stable financially, but right now you are going down. Then, if we desire the restoration of God in our lives, we are going to learn together from this story of Nahaman, one of the army commanders in the army of Syria. Then, mahali ambapo tumesoma, tunaona ya kwamba Nahaman, ambaye alikuwa ni jemedali, kuna sifa zake pale. Tunaambiwa kwamba alikuwa ni jemedali wa jeshi la mfalme wa Shamu. Tunaona pia yeye alikuwa ni mtu ambaye ni mwenye, ni hodari, mtu ambaye alikuwa ameheshimiwa kama vile neno la Mungu linasema, na aliheshimiwa kwa sababu yeye alikuwa akona uwezo wa vita. Alikuwa ni shujaa na watu walikuwa wanamtambua. Tunaona ya kwamba pia tunaambiwa kwamba alikuwa ameoa, na katika kuoa kwake pale ndio tunatokezewa kwamba mke wake alikuwa na kijakazi ambacho kilikuwa kimeshikwa mateka kutoka katika inchi ya Israeli, na alikuwa anafanya kazi katika nyumba yake. Tunaona ya kwamba sifa nyingine ambayo inatolewa ama jambo lingine ambalo tunaambiwa juu ya Naaman ni mtu ambaye alikuwa na ukoma. He was a leper. Na tunaona kama vile ilivyo katika desturi na mila za watu ni kwamba ukiwa na ukoma haungeweza kuchangamana na watu kiolela olela. Ni kama hizi nyakati za corona. Ukiwa na corona, you are set apart, you are isolated, a place where you will receive your healing, ndio uweze kuchangamana na wale watu wengine. Kwa hivyo ukoma ilikuwa ni kama ugonjwa, ulikuwa ni wa kuambukizana kwa kunguzana ama kwa kukalia mahali mtu ambaye alikuwa ameketi. Ni ukoma ni ulikuwa kama hivyo. Kwa hivyo huyu jemedali, ingawa alikuwa na hizo sifa nyingi nzuri, lakini alikuwa na ukoma. Je, tunaweza kujifunza nini juu ya uregesho wa Bwana, the Lord's restoration? Jambo la kwanza tunaona ya kwamba God's restoration might come through less expected people. Hammer quarters. God's restoration might come through the less expected quarters. Tunaona ya kwamba mahali ambapo tumesoma, ili tunalifunza tunatoa wapi? Neno la Mungu nasema hivi, kulikuwa na kasichana. We have these negatives. One, there is a female. There's a female, and according to the tradition by that time, the voice of women was not considered to be of any value. They did not add any value in the decision making of the families. And right now, the Bible tells us a young female, a foreigner, in the house of Nahaman, brings a report of God's restoration. God chooses to use this young lady, that is slave. God chooses to use this slave to bring healing, restoration in the house of Nahaman. Mpendwa, ningependa kusema hivi. Labda kuna sehemu ambazo umekuwa ukidhania kwamba Mungu hawezi kupitia. Labda kuna watu ambao you have brushed them out of your life. There are people that you consider them to be nobody in your life. But I want to bring to you that God himself is the Lord of restoration. And he will restore us through the less expected quarters. There are areas in our lives that we are not expecting to come into contact with our healing. But I want to tell you, my brother and my sister, God can even choose that person, that small child in your house that you usually underrate to bring restoration in your family. May God help us to come into true senses that God is a God of restoration. It's God who brings healing to those who expect from him. So it's good that we become vigilant and observe the ways and the areas and the people that God wants to use to bring our restoration. You might be expecting your healing and your restoration to come through your pastor. Lakini Mungu anaweza kuwa ameamua uponyaji wako ukapitie kwa mtu ambaye usiyomdhania.
Mtu ambaye hujawahi dhania kana kwamba anaweza kutumiwa kwa uponyaji wako, Mungu anaweza kutumia. Unaweza kuwa unadhania kwamba familia yenu kuna mtu fulani mkubwa. You have been thinking of the tall relatives. But God is speaking to us this morning that God might use people that you have never thought that they can bring the restoration that you need. Kuna watu katika familia zenu, huenda kama Mungu ndiye ameamua, hao watu wadogo, hao watu ambao mnawadharau, hao watu ambao tunaona ni bure katika familia zetu. Labda Mungu ameamua your destiny and the prosperity of that family, the healing of that family will come through that child, will come through that brother, will come through that uncle. And it is, he is one of the people who is downlooked in the family. Ningependa kuongea na wewe. Kana kwamba Mungu uponyaji wake na uregesho wake anaweza kutumia njia ambazo tusizo zithania. Ways and people that we have never expected. Like in the case of Naaman, the Bible tells us that Naaman's healing began from that little girl. That young girl, a slave in his house. Labda Mungu kuna watu ambao angependa kutumia, umekuwa ukidharau, ambao Mungu angependa kutumia, kuna kazi umekuwa ukidharau, labda Mungu ndiye ametumia kama misingi yako ya kukuinua kiuchumi, ni vizuri tuanze kuwaza tena wapendwa. Labda kuna watu ambao Mungu angependa kutumia kwa uponyaji wa jamii yako, ni vizuri sasa hivi tuwe makini na kuangalia Mungu anasema nini. Jambo la pili la uponyaji wa Mungu ni kwamba God's restoration requires more of our faith than our gifts. Uponyaji wa Mungu unahitaji imani yetu ndani ya Mungu zaidi ya vipawa tulivyo navyo. God's restoration requires more of our faith than the gifts that we are. It is not our talents, it is not your health, it is not your position. Neither is it the fame that you enjoy. Naaman was the same. He knew he was talented. He was a talented soldier. He had all the gifts. He has the position. He was famous. Lakini alikuwa na ukoma. Lakini sasa hivi tunaona ya kwamba yeye anatumia zile vitu ambavyo yako navyo. Badala ya kumwamini huyo Mungu wa Israeli, anaona ya kwamba his position, anaona ya kwamba mali ambayo yuko nayo inaweza kumletea uponyaji. Let me tell you, there are so many very many rich people who are dying with a lot of money in their banks, with a lot of wealth, but the wealth cannot set them free. I want to remind you that it is the faith that we have in God that brings restoration in our lives. It is the place that you give to God in your heart. The faith, that trust that God is running, that God is the one who is controlling my life. God is the one who is directing my life. It is that brings our restoration, not our gifts, not our talents. Kwa hivyo tunapaswa kujua kwamba Mungu wetu angependa kutuponya. Lakini imani yetu ni ndogo sana. Ni ndogo mno kiasi ya kwamba hatujawahi fikia kiasi ya kunguza Mungu. Kwa hivyo Naaman ingawa amefika, ameenda kwa mtu wa Mungu, lakini mawazo yake yamejawa yeye ni nani? Mimi ni jemendali. Mawazo yake yamejawa na mali ambaye yeye ako nayo, yamejawa na ukubwa wake. Ningependa kusema hivi, watu wengine hatutawahi fikia uponyaji wa Mungu na uregesho wa Mungu kwa sababu of what we think we are. Ni vizuri tukumbuke ya kwamba Mungu kila anachohitaji ni kwamba tumtegemee yeye. That we express our faith in him. And once we express our faith in him, then God is going to restore us. Ningependa kuongea na wewe ambaye umechanganyikiwa katika maisha. Labda umekuwa ukitamani kuona mambo, biashara zako zikipona, mambo yako yakipona na familia yenu ikipona. Tuongeze imani ndani ya Mungu. Tuzidi kumtumainia Mungu. Susiwe kama Naaman, alienda na kiburi chake, akidhania kwa sababu yeye ni jemendali anapaswa kupona. Our names, the families that we come from, the great names and the positions that we have will not warrant the healing of God.
but the healing of God is through faith. Naaman akapoteza hiyo alama. Jambo la tatu ambao tunaona juu na tunajifundisha juu ya uponyaji wa Mwenyezi Mungu ama uregesho wa Mwenyezi Mungu. God's restoration requires obedience, not our humanistic formulas. God's restoration requires obedience, not our humanistic formulas. Najua ya kwamba wapendwa tunasikiza. Na ni vizuri tujue ya kwamba uponyaji ama uregesho wa Mwenyezi Mungu unahitaji utiivu. Na utiifu wetu tunahitaji kutii, lakini sio mipangilio ya kibinadamu. Hapa tunaona ya kwamba Naaman alipofika pale akaambiwa kwamba nenda ukajitumbukiza kwenye mto wa Jordan mara saba, na mara ya saba utaibuka utainuka ukiwa umepona. Lakini hili jambo Biblia inatuambia haikumpendeza, kwa sababu yeye kuna mawazo aliyokuwa nayo. Mstari wa 8 inasema ya kwamba ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyarua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, "Bona uyararue mavazi yako? Na haje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kwamba kuwa yuko nabii katika Israeli." Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake yakisimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, "Enenda ukaoge katika Yordan mara saba, na nyama ya mwili wako itakurudia nawe utakuwa safi." Lakini Naaman akakasirika akaondoka akasema, "Tanzama nilidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake, na kunipitishia mkono wake mahali penye ugonjwa na kuponya mimi mwenyewe." Hapa tunaona ya kwamba Naaman ako na formula yake. Ako na mawazo jinsi alivyo dhania anaweza kupona. Anaweza kuregeshwa afya yake. Ako na mawazo, na mawazo yake yalikuwa mtu wa Mungu atatoka. Nabii ni mtu mdogo kulingana na yeye alipokuwa anajiwazia yeye ni jemendali. Angetoka kwa heshima mtumishi wa Mungu Elisha. Lakini sasa hapa tunaona ya kwamba Biblia inasema ya kwamba Elisha alitumana akasema ya kwamba muenda mumwambie. Na yeye akajisikia amedharauliwa sana, kwa maana kwa moyo wake alikuwa na formula ya jinsi anavyopaswa kutibiwa. Ningependa kuongea na mtu ambaye ananisikiliza siku ya leo. Watu wengi hatujapokea uponyaji na uregesho wa maisha yetu because we go before the Lord with our own formulas, our humanistic formulas. But God requires obedience. Naaman hakutii. Na kwa sababu hakutii, alikasirika na akaambia wanajeshi waondoke waende. Lakini wakiwa jiani wakamshawishi, akamwambia kwamba tafadhali twakuomba ungetii, ungefanya vile umeangizwa. Na akasikia. Na alipotii, Biblia inasema ya kwamba alipoingia akajitumbukiza kwenye maji, mara ya saba alitoka akiwa ameregeshwa uponyaji wake. Naongea na mtu ambaye ananisikiliza siku ya leo. Labda you have been complaining why the Lord seems to have forsaken me. It is because we have not hearkened unto his word. The Lord wants us to work according to his formula, according to his system, not according to our own thoughts. Mungu anataka tujiachilie, we surrender fully. Na hii ndio ilikuwa ni shida ya Naamani. Angejiachilia kabisa. Yeye alidhania kwamba yale angayetaka ndio yatafanyika. Ningependa kuongea na mpendwa siku ya leo. We have a God who is listening. We have a God who is listening to our prayers. But unless we surrender fully to his will, tuachilie mapenzi ya Mungu yatendeke na yale Mungu amesema tukayafuate. Kama Mungu amesema tukalale pale juu pangoni, tulale pale mpaka atakapotuambia tutoke. Lakini shida yetu ni kwamba tunaanza kuangiza Mungu na kumwambia kwamba hapana, watu huwa walali kwenye pango. Watu wanalala kwenye vitanda na nyumba zao nzuri. Tusikilize sauti ya Mungu.
where God is directing you the specific and the particular specification of what pertains the will of God, it is good that we adhere unto it. Unless we do so, I want to tell you, my brothers and my sisters, that we'll struggle, we'll live in ailment, we'll live in defeat, we'll live in weakness. But when we adhere to the voice of God, He Himself, our Father and our God, He is going to give us the restoration and the power that comes from Him. Kwa hivyo ningependa kuwasi kama Naaman, labda kuna ukoma, kuna mambo ambao unangangana nayo katika maisha, na Mungu anasema ya kwamba siku ya leo ni vizuri anataka kukuregesha. If you want to be restored of God, I want to tell you that it is good that we expect God to work even through the people that we have never thought God can use them. Two, it is good that also we know that the restoration of God requires more of faith, not our gifts. That it is good that we know God's restoration requires more of our obedience than our humanistic formulas. Mungu atusaidie, na aliye na sikio, asikie jinsi Roho wa Bwana anavyonena na kanisa. Let us pray. Father, in the name of Jesus, we really want to love you and express our gratitude to you. You have let it be our Father, our God, our Redeemer, and we thank you because of the promise to restore our health, restore our finances, to restore even our social life. We come before you with thanksgiving because through Naaman, we have known that God, that our help can come out of the least expected quarters, that our help, Lord, comes from you when we are going to express our faith in you, not on our gifts. Lord, you have also reminded us that we need to obey you, not to follow our humanistic formulas. Many are the times that we have sinned against you, that we have followed our own ways, that we have followed the ways of our churches and failed to obey the Spirit of God. We confess to you in the name of Jesus that, Father, you forgive us. Restore us, Lord. Restore our health. Restore our finances. Restore our joy. Restore our peace. Lord, we need you in our families. We are crying, Lord, for your divine intervention in our lives. Let your name be glorified because, Lord, the restoration has begun even right now. Let your name be glorified. Lord, I pray that, God, that you're going to give us to be sensitive to the move of the Holy Ghost as you continue healing us and restoring our lives. In Jesus' name we pray. Amen. Oh,